ngapo mfurahia mchezo wangu, ngapo mfurahia mchezo wangu. Mnanijua mimi naitwa nani? Kuku. Naitwa nani? Kuku. Eh, kumbe mnanijua. Mimi niko pipi kwa pipi tu ndio mko kwa pipi wa ndio mko kwa play wako wapi? Kwa play group. Hakuna wa play group hapa. Hako. Rembo. Kuna play group. Sawa sawa. Haya, sasa mtakuwa mkiendelea kuruka mchezo wangu. Sawa sawa. Si mnaupenda? Sawa.